Ndugu yangu, leo mimi saa moja usiku wa mchana. Usiku Amerika. Danzi popo, danzi sukusa. Danzi popo, danzi sukusa. Danzi popo, danzi sukusa. Ya nini? Wewe wote nikwambie. Kile siku niambia, oh Amina, oh Miss Lim, oh sijui Amina ko vipi. Amina kuangalia, nakwambia kumbe wewe uko hivyo hivyo. Basi mimi nimepata mwingine mzuri. Sawa. Waenda wapi msema? Amerika. Amerika. Oh, kule kwa watu weupe. Amerika. Ndio mimi naenda. Na nani? Danzi popo. Aya, danzi sukuza. Aya. Sikiza, unajua ile TV yangu ilikuwa kwa fundi. Kwa fundi. Ile kitumbo. Ile kitumbo ile. Sasa mimi nikaenda kwa fundi nikapata vilela kidogo nikaenda nikaitwa kwa fundi. Nikuja kwa nyumba nikaweka miguu. Kabata vile. Mimi kuiregesha mimi nikaenda nikawasha nikaanza kuangalia news. News. Nikanyorosha miguu we. Nikaiweka. Nikaiwasha. Nikaiangalia. Ah! Acha msana mdogo mimi sana kuje. Huko. Eh. Huko. Eh. Huko. Eh. Mtoto yani mzuri anameremeta. Akakuja akanitazama. Akaniambia mpenzi mtazamaji. Nikamwangalia. Na akaniangalia. Nikacheka na mimi nikacheka. Akaniambia basi saa moja na kusafirisha moja kwa moja hadi Amerika. Usikose. Nikasema sitakosa. Danzi popo. Danzi sukusa. Nakwambia ndugu yangu mimi Amerika moja kwa moja. Kwa hiyo wewe umeomboa ni Amerika na ukukubali. Yani mimi kama rafiki yangu nimekuja tu kukuaga kama rafiki yangu Abdulu yani nisitaki kukuacha hivyo hivyo. Kwa hivyo sikose. Ngoja. Hata usafirishaji kama huna visa. Ah ngoja basi na uba wako vinashoboka. Huna visa. Pesa za kusafiria huna. Nguo zenyewe nazo ndio hizo. Da viraka. Yeye ndiye ameniambia atanisafirisha mwenyewe. Akaniambia oh saa moja usikose. Mimi nitakusafirisha moja kwa moja hadi Amerika kwenye TV. Kwenye TV. Ni mimi nikasema saa moja. Usikose mimi na kwenye TV. Kwenye TV. Nakwambia ndugu yangu mimi Amerika moja kwa moja. Kwa hiyo wewe umeomboa ni Amerika na ukukubali. Yani mimi kama rafiki yangu nimekuja tu kukuaga kama rafiki yangu Abdulu yani nisitaki kukuacha hivyo hivyo. Kwanza, ulivyoambiwa uende Amerika kwa kubali. Nikataa. Ngoja nimalize. Kwenye TV. Kwenye TV kabisa. Kwa hiyo. Na nikamuona hivi. Msana mzuri. Mzuri. Mliongea. Sindio aliniambia nikamwambia sawa mama nitakuja. Nikamwambia asanteni. Wewe kwenye malezi. Umejuaje ndugu yangu? Mimi magoma kweli. Naomba ndugu sukusa. Sukusa. Wewe magoma tu. Kwenda. Ndugu yangu tuonane. Wewe. Mazee asanteni sana kwa kuangalia comedy zetu na muendelee kuangalia comedy zetu nyingi sana na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Alafu na hit the bell. Ngoja kwanza. Wewe comment go.